timu mwaka 2 na ngapi? 20. Na kule Lungwe ameomba ubunge miaka 20 wanampiga chini. Ataweza hapa? Najua na utamani ubunge, lakini aache kuingilia mambo ya mbunge. Mimi nafanya kazi ya kibunge. Yeye hakikishe jeshi la polisi linakuwa salama. Sisi wanasiasa tufanye kazi vizuri kwa amani na utulivu. Asifanye kazi ambazo hazimhusu. Na kibaya zaidi ni kama vile anajipendekeza ateuliwe ukuu wa mkoa. Nguvu pekee aliyonayo Kasesela ni kuniweka ndani mimi masaa 48. Na kukaa ndani mimi siogopi. Kama naweza. Baada ya kusema hayo, kwa sababu katibu mkuu wetu amekuja, kesho wakina mama wa Kitwiru mnaosikia habari na wengine, kuanzia saa 4 saa 3 na nusu tutakuwa pale kwenye ukumbi wa RC Ipogoro. Wakina mama wote wa Kitwiru tunaomba tuone pale, tuna mambo ya msingi, mbunge wa jimbo na mbunge wa Kitimano na viongozi wengine, kwa ajili ya mstakabali wa kata yetu na maendeleo ya kina mama kwa ujumla. Bila kupoteza muda, DJ yebulete wimbo na iko katibu mkuu aweze kuzungumza na wakazi wa Kitwiru. Itifaki zote nimeziheshimu. Waheshimiwa wananchi wote mlionizidi umri, shikamoni. Vijana wenzangu, mambo vipi? Mambo vipi? Safi, si ndio? Nashukuru sana. Sasa ndugu zangu, la kwanza naomba mniahidi kwamba kama mvua itanyesha, mtakuwa tayari kuvumilia mvua mpaka kieleweke. Wakati mnaneni mtavumilia mvua mpaka kieleweke. Shukrani sana. Jambo la pili ni kwamba nimeambiwa Iringa hapa kuna kawaida polisi wakiona maneno makali makali yamesemwa, wana kawaida ya kuwashusha viongozi jukwani. Sasa sasa naomba niwafikishie ujumbe ni kwamba jiandaeni kunishusha kama maneno yatawaumiza. Lakini mfahamu kwamba mimi sina hofu ya kukamatwa, sina hofu ya kupelekwa polisi, wala sina hofu ya kushtakiwa katika kusema ukweli. Sasa nafahamu kwamba ipo kamera ya polisi ina rekodi, waiweke vizuri ili wa rekodi vizuri. Nilipata taarifa kwamba baada ya kuona hivi, lazima niliseme kwamba baada ya kuona sisi imezidiwa, sasa wanaitumia jeshi la polisi na wameamua kazi hii ya jeshi la polisi waipe jeshi la polisi mkoa. Sasa tunawaambia iwe polisi wilaya, iwe polisi mkoa, hata mumlete IGP hamtaweza kuisaidia CCM. Lazima CCM ianguke hapa kijiji. People!
sawa. Naelewa. Wanatubonda lakini tunanyanyuka. Naelewa. Silaha pekee wanaoitumia askari polisi. Na nawaambia mjiandae. Tumia ni mabomu mioyoni mwetu. Tuna kilio. Tuna kilio cha hali ngumu ya maisha. Tuna kilio cha ugumu wa maisha. Tuna kilio cha gharama za maisha kupanda. Machozi yetu ni machozi ya muda mrefu chini ya utawala wa CCM. Katika mazingira ya namna hii, hatuna hofu yoyote ya kutoa machozi ya siku moja eti kwa sababu tumepigwa mabomu ya machozi. Tutaendelea kuisimamia haki mpaka kieleweke. Ndugu zangu, wanatuambia na wanaitumia Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wanaitumia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutuchagulia nini cha kusema. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatuambia katika mikutano hii ya kisiasa tusizungumze mambo ya kitaifa. Katika mikutano hii ya kisiasa kuna mambo yanatuchagulia tusiyazungumze. Lakini ndugu zangu, nimekuja kuambia wananchi wa Kitwiri, tarehe 26 kuna uchaguzi wa wagombea, kwa maana ya madiwani wawili wanaogombea, lakini kuna uchaguzi vile vile wa vyama vya siasa. Nasema madiwani wawili kwa sababu ushindani ni kati ya Chadema na CCM, na hakika Chadema tunakwenda kushinda CCM. Wagombea wengine wanasindikiza. Sasa kwa sababu katika uchaguzi huu kuna uchaguzi vile vile wa vyama viwili kati ya Chadema na CCM, ni lazima tuzungumze mambo yote yanayohusu vyama vyetu. Sasa hapa kuna Chadema, chama kikuu cha upinzani, pale kuna CCM, chama kinachoongoza serikali. Tafsiri yake ni nini? Makosa yote yanayofanywa na serikali ya CCM ni lazima tuyazungumze jukwani, iwe ni ya Rais Magufuli, iwe ni ya watendaji wake, iwe ni ya watumishi wengine chini yake, ili tarehe 26 mwezi Novemba tukapata sababu ya ziada ya kuikataa CCM na kuichagua Chadema katika uchaguzi huu. Sasa jana Rais Magufuli akiwa Ikulu amesema live akifanyia kikao cha halmashauri kuu ya CCM Ikulu Dar es Salaam. Rais amejaribu kujitetea na nataka salamu hizi zimfikie, akisema kwamba wanafanya vikao vya CCM, vya chama cha CCM Ikulu, kwa sababu Ikulu ni mali ya CCM. Yaani Ikulu inagharamiwa na kodi za Watanzania, iliyojengwa na kodi za Watanzania, leo rais anaita mali ya CCM. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Ikulu ni mahali patakatifu. Ikulu ni mahali patakatifu. Rais Magufuli ameigeuza Ikulu kuwa pango la wanyang'anyi wa CCM. Ndio maana wanafanya vikao Ikulu.
Naelewa kauli ya kwamba rais amegeuza Ikulu kuwa pango la wanyang'anyi ni nzito sana. Lakini ujumbe wangu kwa Rais Magufuli, ufanyie vikao vya chama kwenye Ikulu ya nchi yetu. Rais ameamua kuvunja sheria ya maadili ya viongozi wa umma na kanuni za maadili ya viongozi wa umma, kanuni na sheria ambayo inataka majengo ya umma yasitumiwe na vyama vya siasa.